Hey, kumbe God ako na mambo yake. Hey. So, December 2012, I get a phone call from a guy called Dennis Itumbi. Ala? Eh. Dennis Itumbi tulikuwa na KMC, but he was way ahead of Powerhouse. Me. Powerhouse. Sasa ni ile design, ukimaliza shule, unakujanga, unarudingi kuangalia Powerhouse, kunaendelea aje nini. So, yo, through yo kurudi rudi, that's how we met. I can show, me, bana, I graduated like 3 years ago, nini. But it's a culture. We usually come back. Ata we ukimaliza shule, make sure you come back. Uangalia watoto umeacha Powerhouse wanaendelea aje. Nice. So that's how we met. Back when I was kafresha pale Powerhouse na try kuunda jina nini. So nimeshaenda shule, nimemaliza, nimepiga kazi yangu Citizen nini. So now it's 2012 December. I get a phone call from this guy. Hey, Deno, ni aje poa? Hey, uko fiti? Hey. Nimesikia uko job, unafanya nini? Hey, kambia Deno, jo. In fact, hata ukisikia high school, wana need kuproduciwa drama fest. Washa biko. I got them. Tulikuwa, January ni drama festival season, January to March. So, na hea likuwa na ma-connection sana, machuo zilikuwa zinampenda. So, Kangaru wangemuita, Kangaru School. Ni aje, Dennis? Hey, come and direct a play here. Tuone kama vijana watafika nationals because he's good. So nikaona simu ya Dennis, nikajiambia hapa nitafurahi. Hapa nitafurahi juu sasa. Huyu nataka anipeleke kwa hizi mashule sasa. Mimi ukinipatia tu shule tatu ni wa direct. Tutangangana hii drama season. Kila shule ni wakinipiga 100, 100, 100. Hiyo ni 300. Iko sawa. Because hiyo term nime iko easy. Sorted. So Dennis tells me wachana na shule. Kuna favor na nidu nifanyie. Favor, bro. Maze jo. But ni ile tu siwezi mshow. Juu niko mbaya, siko sawa. So hata nashindwa na kusaidia. Hata hiyo fuel. So Dennis tells me, beshte yangu is running for president. Na tuna need some, akona organization. Hapa nje, layman anaweza iita charity organization, layman. But sisi watu wa siasa tunajua ni nini tunafanya. Na hii organization ina need ambassador, a face. Unaonaje, uko interested? Kila kitu itakuwa paid, all expense paid. Ukiwa unahitajika kwenda mahali, tunakufikisha nini, tunakushikisha pa DM kidogo, kutakuwa na kamshahara, mshahara mwezi nini. But ni siasa. Najua siasa is a very sensitive area. That's why nakuuliza kwanza. Bra. Yes. Yes. Saki kuchu. Yes. Twende siasa. Muti yangu. Twende siasa. Najua tu ikitu wa yendi mahali juu. Of course kuna wale watu presidential candidates. Tunajuaga inakoga iko set for some people. So namuliza, okay, so umeshte yako na run for president ni nani? Ni Itumbi, I mean, ni Imende. Imende, wacha tukule pesa yake, jisioni ya kichukua hii presidency anyway. Wacha tu nini, Imende, hapana. Imende si ni journalist. Ni Richie ni mwe, okay, hapana, Richie hawezi. Si Richie. Beshte yako mgani, mina jua beshte zako Itumbi maze. Beshte yako mgani ya na run for president? Ni deputy prime minister huyu wa kwa Treasury, Ministry of Finance. Uhuru. Bro. Uhuru ni beshte yako? Uhuru Kenyatta? Yeah. Uhuru ni boys wangu. What? For real? Yeah. Teke. Budget kenda juu. Teke. Mimi huyo mpaka State House. Right opposite State House kuna TNA headquarters. Liko hapo. Kamit na kina Dennis hapo. Wanishoni aje. So tunamua jo huu jamaa anaingia siasa. Tukusukume hii kitu. Nimekuwa nikisikia anataka kuran nini. I didn't know you guys were that. Tupige. Tuende. Hiyo time me I'm speaking out of desperation. Yeah. Sina kitu. Tuende tufanye hii kitu, bra. Akaambia sasa the very first gig will be in Nakuru. December I think 5th or something. 12th. Siko sure. But ilikuwa early December 2012. This gig was the official merging
of TNA and URP. Where will you get from that time? From that time. Iitwe? Uhuruto. Uhuruto. Mm. Yes. Uhuruto. Mm, yes. Yes. That first gig, nilikuwa hapo. What? Yes. I was there. Tukapiga kelele huko na Kuru ba sana. Deadly. So what were you doing for them? So, Team Uhuru, sunasikia nini, for a layman, inaka like a charity organization. Mm. So, but like, niku shock. Do you know who did the logo for Team Uhuru? Ah. Story ngine. Well, the ones would be actually, not that first logo, the one with the flowers, with the thingy, under Dennis Itumbi. We did it for them. So, basi sisi, we did the most recent one and in a kogi meandikwa Team Uhuru. Mm. So kuna team. Oh yes, you see the one. Yes, you know the one I'm talking. Yes, nyinyi mlifanya hiyo ya kwanza ile ilikuwa na flowers. Yes. Mm. Yes. So eventually akakama kaunda outfit kanaitwa Team Uhuru. Mm-hmm. Sasa Team Uhuru sisi ndo tulifanya. What? Eh. Hey. Ah, this has to washajua. Ah. So the Uhuru. So you okay, you go for this thing. What are you guys doing? So ikitu, oh, I was explaining. So kwa layman, it's a charity. So foundations zao fanya nini? Wanaangalia watu wana need help wapi? Oh, huku tuna need. Oh, tuchimbe maji huku, mabohol. Ah, tuchimbe. It's a charity organization, tunasaidia watu kwa mtaa. But in the real sense, we are campaigning. Mm. Ni vile tu atuko blatant. Mm. Yeah. Uko kwa ground, yeah. Una connect. Wanashangaa tu, hey, hao watu wanatusaidia, wamevaa matishirt za Uhuru na Ruto, hey, sana. It's called subliminal marketing. Mm. Alafu unaona hawaoni the big fish, wanaona watoto wadogo, wanaona sisi. Sisi tunaingia huko mamashinani nini. Ah, ini hospitali ya watoto. Oh, ina need nini? Tunapatiana mavitu huko. Vijana, 20, 21, 22, 23 year olds, as in vijana wadogo sana. But we are branded. Tuko na matisho hapo za TNA. Eh? So, subliminally, tunataka tuku kushow. Hizi vitu by this hour, zina come through. 2013, ukieka vote yako mahali inafaa. Wewe utafurahi. Cheza na sisi. Wewe unaona hiyo watu hiyo timu nyingine wakikuja hapa. Sema na sisi tunde tuko. Subliminally. Yep. Ilikuwa deadly. Sijui nani alikuwa na advice huo mjama. You are campaigning without campaigning. Yep. Not even once did we stand and tell people, kura kwa, never. Mm-mm. We are just going with goodies. Mm. We leave people with good things and we leave. Mm. Tunaenda kabisa, kabisa. Subliminally unajipata. Lakini unajua kuna ule walitubaia diapers. Patuwe kura. Natumbukiza kura hapo mbaa sana. It was awesome. Alafu mimi hizo ni vitu mimi upenda sana. So yeah, now so. You are the one who mobilized this team. So or you are the head of this team that was the face. Mm, oh, the face. Nice. Yeah. I get it. Msanii sasa hata picha za Team Uhuru zikipigwa. Uko hapo. Mimi ndio niko pale as the face. So we go into January, February, March 4th elections. So at this time, yes. Umetoka hiyo hole. Do inaingia. Sasa do inakam. I'm on a monthly salary now. Mm-hmm. Was it good? Was it citizen good kind? No, it wasn't citizen good, but it was sawa. Mm-hmm. Ilikuwa sawa. Pale nilikuwa nachezea kaka so kila mwezi. Okay. Huko nimechezea so mbili. Sasa, ukiongeza mapadiems, uwezi kosa kitu kama 140 hapo. Mm-hmm. So ukule nimeondokea kaso mbili. Yes, I get. Iko sawa tu. Iko sawa. Do you know hata wife ana work? Mm-hmm. So saa hivi tukaa rent zinalipwa. Mm-hmm. No. So January, February, March 4th elections. Your time, if you remember, kulikuwa na hii kitu ya runoff. We're going for a runoff. This one we must go for a runoff because for you to be declared president, you need needed to have attained 50% plus one. Mm. Actually, so I'll go na confuse okay, 51%. It's not 51%. It's 50% of the total votes plus one vote. Yani, mukigawana hizo votes. Ivi, huyu ako na 1 million votes na wewe uko na 1 million votes. Mm. Yo, mnarudi debe. Yep. Ukijipata na 1 million and 1 votes na huyu ako na 1 million. 1 million. Hakuna. Umeshinda. Wewe uko ndani. So, the government had already set aside 6 billion for that. Juu, kulikuwa na watu walikuwa almost sure tunarudi debe.
Tuendele hapo tulichukua slight break. Break, yeah. Bado uko kazi. Guys need to know even as we are shooting this. Bado uko kazi. Vitu zinazana hapa nyuma. So nilikuwa wapi? Wakina Itumbi umefanya logo ni nini hizo vitu? Yes. Elections zimekam run off. Elections. Ni sasa story ya run off. So the government had set aside 6 billion ya kurudi kwa run off. So si Uhuru na Ruto hao wakagonga hii kitu wakapata I think hiyo 51% if I'm not wrong. Let me understand this. Yeah. They set it for they set the money for the run off in case the numbers wa pamoja. But then also what I realized, we did have a runoff this other time. For this other time. Yeah, so I was going to say, because it's almost impossible for the numbers to be exact. Oh, yeah. You get for a million and a million. Kama ni, a one. It's not that the numbers to be exact. There comes a time. Because, you know, they're not two candidates. The candidates are many. So there'll be a time. Oh, it's less than 50%. Yes, yes. Okay, yes, I remember. Yeah, yes. Like number one and number two. Number one ako 48, number two ako 46. Ni ukweli. Iyo tunarudi. Ni ukweli. Yeah. I get you. So the presidential candidates who carries the day have to have over 50% standard plus one. So what usually happens, sababu presidential candidates ni saba, sijui number one ako na 49%, number three kwenda chini wanatolewa. It's so, just number one and number two. And number two. Yeah. Apple, you will definitely have 50 plus one. In fact, let me say this. Yeah. Also, Abel, he's also Abel Mutua, eh? Yes. The guy was running. Alfred Mutua. Yeah. The reason why people like that decide and say, I'm running for presidency. Yes. Let me tell the truth. They're not really running for presidency. No. They want to be bought. Yes. They are saying, I am available for sale. Exactly. Exactly. Niko na ike rende yangu. Bas. Who is throwing the better offer to me? To me. Yeah. And I think that's exactly what Kalonzo did in 2007 after tumepigana ile Vitagori. Ali. I'm available for sale. Yeah. Obako akamweka kwa koti. Hey, kuja hapa. Okay, sir. Yeah, so tunachezwa tu, but ni sawa. So we didn't go for the runoff. 6 billion iko set aside already. It's there. Mm-hmm. So tufanye nini nayo? So Uhuru aka decide, since this money is already here, why don't we use it to empower these young guys? Let's give it out to the young ones. Wacha wafanye miradi, they pay us back na very little interest. Very little. But wafanye miradi zao. Ooh. And that's how Uwezo Youth Fund came to be. Yeah. You understand? So me, I was ambassador for Team Uhuru. So now Uwezo ime come, I'm still jobless. Sina kazi. Hawa sha maliza kukampaign, so wameingia presidency. Mm-hmm. So basically, Team Uhuru sasa haina kazi as such. So ni mimi nirudi kulanguish. I think news reached him. Ujamaa na mahali pa kuenda. So him? Yeah. We're now not talking about a presidential candidate. We're talking about news reach the president. Yeah. So he didn't mind us. Sema, kama vijana, tunasaidia vijana, na hawa sini vijana wetu pia. Kwa nini warudi nyumbani? Wacha wasukume mwaka, at least mwaka, as ambassadors for this youth. Who was our youth fund? Yeah. So me and Shix Kapienga, we were there. Bro. As for Uwezo Youth Fund. Imagine, the whole of 2013. So sika zetu ni kusensitize tu wasee. By the way, msikule ngori, zi, kuna do. Endeni muapply, nini, mget do. Mfanya mambo enu, mrudishe tu na ka interest. Kadaga tu. Ata ilikuwa na interest kweli. I don't think ilikuwa na interest. Nyi mradi, mrudishe tu. Juu, it is through hii kurudisha that other people are going to benefit from it. Yeah. Now let me ask you, real talk. Tuingia paka real talk kidogo. Yes, yes. Is this the one where, first of all, Bruce Odhiambo was involved? No, so that's was YEF. Fund. Okay. Youth Enterprise Fund. Okay. Very different from Where's the Youth Fund. Fund. Yeah. Did the youth get anything? Actually, they did. Walipata pata kitu, but I don't know huku musho musho kama, because me I left. Niliacha ikiendelea. So I don't know kama huku musho musho mambo iliharibika, because as at now, I don't think it exists. Yeah, so six I guess 6 billion hivyo imechezo. Yeah, hiyo ilienda. 6B gone. So I guess something wasn't right huku towards the end. But that time I was there, guys were actually applying and getting. And you know, sometimes we always bash the president. Eh? Yeah. But for him to make that decision. That's why. Bro. That's why I voted for him 3 times in 2017. Because me,
the guy I knew your time, mi niliona ni msemu true, ni msemu legit. Kabisa, kabisa, kabisa. Sijui Ray nilianza kutugonga lini. Now I look at hii story yote ya siasa na jiuliza wa. Tuko wapi hapa? Yeah, I get it. Yeah. So at least ulipata kazi. Eh, kabisa. Tukaskuma the whole of 2013. The whole of 2013. Sayu ja scripts nothing. Nothing. Script hata siko TV. Hata siko TV. At all, at all, at all. Naskumaga tu. Ah. Bro, kuna story nimesahau. Pause. Hey. Yeah. Iza.